Karibu tena kwenye review ya Young Famous and African Season 1 Episode 2. Kama nilivyokuahidi kukuandalia Episode 2, baada ya Episode 1 kuisha pale Diamond na Nadia walikuwa kwenye mazungumzo na Nadia akamwambia Diamond anatamani kumjua kwa ndani. Nikuombe kama hujapata review hiyo upite kwenye description box uweze kupata link ya Episode 1 ili tunapoendelea na Episode 2 uweze kuflow na show hii. Kwa hili tu episode zote nitaweza kuzipeperusha kupitia channel hii, hivyo basi cha kufanya ni subscribe na kuguza kengele. Jina langu ni Mcuba Generali. Kwenye episode hii usika ni Diamond, Platinum, Zari, The Boss Lady, Nadia na Kai, Kanyumbao, Naked DJ, Anliankube, Annie McClay na Swanky Jerry. Episode 2 inaanza Diamond akiwa nyumbani kwake ameka kwenye balcony ya nyumba fulani kali sana, na anampigia simu Nadia na kumuomba amsindikize waende showroom ama kwenye maduka ya magari wakanunue gari, ama Nadia akamsaidie Monde kuchagua gari zuri na pia amuonyeshe Monde showroom zilizopo, maana si unajua Nadia ni South Africa, so pale yeye ni mwenyeji. Lengo la Simba ni kuweza kupata attention ama kuwa na ukaribu na crush wake ambaye Nadia na Kai. Nadia anamkubalia na kumwambia atampeleka, ila anataka kujua ni gari gani haswa Mondi anahitaji, kama ni Lambo ama Mercedes. Ile Diamond anamwambia yeye ndiye atakayechagua gari gani, yani Simba ni Simba kweli. Nadia anaelekea kwa Kanyumbao ambaye ni rafiki yake. Anapofika kule wanaanza kumsengenya Annie McClay, hasa zile vituko alizo fanya kwenye pati ile iliyokuwa imeandaliwa na Kanye, story za Two Face na zingine. So unajua wadada wanapopatana bana, Nadia anampa Kanye story za Diamond. Kanye anaonekana kupigwa na mshtuko vile, alafu scene hii inaishia hapa. Next scene, Annie wanaonekana na Swanky wa Nigeria wa alafu wanachukua chopa wazunguke waangalia angalia maeneo ya Johannesburg. So unajua tena wote hawa ni wageni humo, ila lengo la Swanky ni kumliwaza Annie ama kujaribu kumtoa mawazo, maana kwenye episode ya kwanza Annie alisema tendo la mume wake Two Face kucheza nje ya ndoa yao na kupata watoto wanne bado linamuma. Sasa Swanky amemamua kumtoa out ili wapige story, na wanaanza kuongelea swala la malezi. Wanaanza kumuongelea Kanye kwa kumruhusu mtoto wake wa kike wa miaka 15 kujikalisha peke yake kwenye apartment yake, yani mtu na mamake ni majirani tayari na ako na umri wa miaka 15. Ndo uzungu huu sasa kwake yeye ani ni jambo la ajabu sana. Hivyo wanaendelea kumsengenya wakiwa na Swanky Jawe. Scene inayofuata, Kanyumbao anakwenda kumtembelea mtoto wake kwenye apartment yake, na mtoto yule anaonekana kuwa sawa kabisa, yani yeye haoni taabu wala tatizo kuishi mbali na mamake, japo anaona kweli ni malezi ya tofauti na hali ya kawaida, lakini hana namna. Afanye nini jamani? Kanye anamuuliza unaona mimi kama ni mzazi ama mama mbaya, na yule mtoto anamjibu na kumwambia yuko poa ama ako sawa, yeye hana tatizo na jambo hilo. Sasa Anlenaya anawaita Diamond na Naked DJ kwenye uwanja wa golf angalau wa chill kiasi, hawa ndo the big boys. Sasa Simba analeta ushamba fulani, maana ajui kucheza golf, anaonekana kumiss, lakini angalau amejiunga na big boys. Sasa fursa ndo hii ya kujifunza na angalau ajue na yeye, lakini pia wanaendelea kupiga story na Anle anamshangaa Mondi alivyofisi ama ni kwa jinsi gani anavyopenda watoto wa kike. So unajua wanamuitaga sukari wa watoto wazuri ama sukari wa wadada. Mondi anafunguka kuhusu mahusiano yake yeye na Zari na kusema ni jinsi gani Zari
ni mzuri. Anatoa sifa mingi za Zari, waswahili wanasema alimiminia sifa kochokocho au sio bana. Na Naked DJ anamshtuka na kumwambia Mondi, inavyoonekana ama kulingana na mazungumzo yake, basi ni wazi bado Mondi anampenda Zari. Mondi anababaika kidogo na kusema atampenda Zari milele kwa vile Zari alimzalia watoto. Kisha Mondi anaendelea kwa kuhadithia ile drama yake Ramisa na kusema hata aliahidi kwenda hadi South Africa akiwa amepiga magoti, story ambayo alisemaga pale Clouds. Na marafiki zake Naked na Nkule wakashangaa kwani ilikuwa kwa uzito aina gani mpaka kumpelekea Simba kuenda redioni na kuelezea story yake ama his side of the story. Diamond anaendelea kusema ilikuwa hard time kwake ama wakati mgumu, maana kuna baadhi ya media ambazo zilijaribu kutumia hiyo story kumaliza kariera yake ya kimuziki na akaacha marafiki zake kinywa wazi. Inafuata scene ya Nadia Kanyi na mpenzi wa Naked DJ, mwanadada anaitwa Kaylee, mtoto wa kizungu huyo unajua tena. Sasa huyu Kaylee analalamika kwa Kanyi na Nadia, maana Naked hayuko romantic, yani hamuonyeshi mahaba kama anavyotarajia yeye, yani Naked yupo tu, jambo ambalo linamkera sana Kaylee. Wanampeleka shopping ili kumdakua zaidi kuhusu story zake yeye na Naked, ila naye Nadia anaingiza stories za Diamond na kuambia wenzake kuhusu ombi la Diamond alilomwomba ampeleke showroom akanunue gari. Unaelewa, ni kama amedata kweli, maana kila mahali lazima amtaje Mondi ama alete stories za Simba. Big boys nao kina Diamond, Naked DJ na Nkole wanaendelea na stories. Diamond anawaambia ni jinsi gani anamtamani Nadia na vile dada yule anavyomaliza, jambo ambalo linamshangaza sana Naked na kumuuliza hii tamaa yote anaitoa wapi. Bada inampeleka Naked kufunguka kuhusu mahusiano yake yeye na Kaylee, ambapo anasema Kaylee amekuwa akilalamika yeye hayuko romantic, na Diamond anamshangaa na kumuingiza darasani ama kumpa kisomo cha jinsi anafaa kumtreat mpenzi wake. Nadia na Diamond wanafika kwenye showroom na Diamond anaanza kumsifu Nadia kwa uzuri wake na ni kwa jinsi gani lile rinda lilokuwa amelivaa Nadia lilikuwa linampendeza. Basi wanaanza kufanya shughuli ya kununua gari, japo gari lenyewe halionekani likinunuliwa, japo Diamond pia analalamika ni jinsi gani ilivyokuwa ngumu kufanya shopping na mtoto wa kike. Wanaendelea kupiga story na Nadia anamwambia Mondi yeye yupo kwenye mahusiano, ila Mondi anamwambia hakuna neno, yeye anaingia vitani na mwenye mapenzi ataibuka mshindi. Nadia naye anamwambia hata yeye anatamani kudate na Diamond, lakini hataki mapenzi ya kisirisiri ama ya kujificha, wengine wanasema ya kuiba. Nadia anamuuliza Mondi jina lake halisi, Mondi anamwambia Natseba ama Chibo. Nadia naye anamwambia yeye pia utotoni walikuwaga wanamuita Chafchaf. Hivyo basi Diamond anaonelea wakue wakijiita C square, ila Nadia anaonelea C square ndio lina sound poa zaidi. Wanaamua kuondoka sasa, ila wakati wa kuondoka Diamond anarudi nyuma kidogo ili aweze kutazama maumbile ya Nadia. Sunelewa bana. After scene hiyo, next Kanyi anaenda kwa Ani, wanaanza kuzungumzia ulezi, ila Kanyi hakufurahi jinsi alivyo kuwa amekosolewa na Ani kuhusu ulezi wake, ila wanaongea wanaelewana. Alafu sasa Zari the boss lady ndo wanaingilia hapa sasa, ambapo Kanyi anaenda kumkutana na Zari na wanaanza kumzungumzia marehemu Ivana ambaye ni ex wao wote. Kisha wanazungumzia Diamond, ambapo Zari anasema ni marafiki tu, yani yeye na Diamond ni marafiki tu. Diamond anaandaa
party kama kusherekea kwa deal ya kusign na record label kubwa, na hiyo basi nawaalika wasika wote hawa na mpaka Zari anahudhuria, jambo ambalo linamchukiza sana Nadia, maana hakutarajia kumuona ex wa Diamond pale. Anamwangalia kwa kijicho, ila Zari anamfikia na kumsalimia, na Nadia anamwambia you look beautiful. So unajua wadada walivyo wanafiki wakikutana. Diamond anaonekana kujuta na hata anasema haikuwa poa kwa yeye kukutanisha Nadia na Zari, lakini Zari anafika na kumwambia Diamond you look smart, anamwambia unakaa poa, anamwambia watoto wamemsalimia and all that. Wanaonekana wakifurahia na Zari anampa Diamond zawadi, wanapigana mabusu kwenye mashavu, jambo ambalo linamkera sana Nadia. Two-Face anampigia mke wake simu, yani Ani, na Ani baada ya mazungumzo kidogo anamjulisha wapo na Mondi, na inaonekana ni marafiki, maana Two-Face anamuomba waongee na Mondi. Na baada ya moja mbili hivi Two-Face anamuomba Diamond kuzungumza na Zari, jambo ambalo Ani hakutegemea na anashtuka. Zari anasema Ani yupo insecure na yeye, ama kama vile akona wivu, maana Zari ni rafiki ya mume wake ambaye ni Two-Face. Nadia naye kwa machungu anaongea na Ndile na kumwambia mambo yanavyoonekana ama yanavyokwenda ni kama Zari na Mondi bado wapo, kwa hivyo yeye atawapa nafasi, ila atakuwa tu rafiki ya Mondi, maana hata kwa muda huu mfupi wa mijuana Mondi anaonekana ama anaonyesha Diamond ana si unasiba ama uchibo, yani inamaanisha Mondi anaonyesha ustaa wake hata wakati wanapatana na Nadia. Zari anazungumza na Kanye kuhusu watoto na kwamba yeye hana kinyongo na kile Diamond alichomfanyia. Kisha Diamond wanapatana na Zari, sasa wanakaa chini, Zari anampakulia yote ambayo alimfanyiaga, na Mondi anaonekana kuona aibu. Zari anamwambia kama kipindi kile angejaribu ashuke chini kama vile saa hii wangekuwa pamoja bado, maana Zari anasema yeye alikuwa ready ama alikuwa tayari kupigwa risasi sababu ya Mondi, yani alikuwa tayari kumkufia Mondi, yani kwa jinsi alivyokuwa anampenda. Hivyo inaonekana kipindi kile Mondi alikuwa kichwa ngumu, lakini pia anamuuliza kwani yeye hatamaniji kuishi na watoto wake na kuwalea. Mondi anaonyesha majuto ama kujuta, na episode hii ya pili inaishia hapa. Ni kuahidi tu kukuandalia episode zote ama zingine zote zilizobaki. Link ya episode zote utazipata kwenye description box na kwa sehemu ya comment, ila ni kuombe ulike video hii, ucomment na imagine ukitaka tupatane kwenye episodes zingine pamoja na trending stories. Unachofaa kufanya ni kusubscribe na uguze kengele. Asante kwa muda wako, hadi wakati mwingine, mwisho wa video. Boom.